kwa niaba ya Simba kwanza ninashukuru sana serikali kuja kutukabidhi bendera, lakini tu nikwambie miaka takriban 60 iliyopita, mwaka 1959 Simba ilikuwa klabu ya kwanza kupanda ndege kwenda nje ya nchi, ya kwanza, narudia. Miaka 60 baadaye tunakuwa klabu ya kwanza ya wanawake kwenda Ulaya kutoka Tanzania. Historia huwa ina kawaida ya kujirudia rudia hivi. Kwa hiyo utaona utaona namna ambavyo ukubwa wa klabu yetu. Wenzetu wale kwenye project hii na Wajerumani wanafahamu hili jambo au hii timu ndio inopaswa kuwa ya kwanza katika kila jambo. Kama ilivyokuwa ya kwanza kuwa bingwa wa Tanzania, kama ilivyokuwa ya kwanza kuvaa jezi, kama ilivyokuwa klabu ya kwanza kuvaa viatu Tanzania, kama ilivyokuwa klabu ya kwanza kuwa mabingwa wa Afrika Mashariki na ya Kati Tanzania, basi always Simba inaendelea kuwa ya kwanza. Na hata umeona mabadiliko ya kimuundo, tumekuwa klabu ya kwanza kuingia katika muundo mpya wa kisasa, mabadiliko ya uendeshaji wa vilabu. Tuwashukuru sana serikali, lakini tuwashukuru sana wenzetu wa Ujerumani. CEO, mimi nakumbuka miaka mitatu nyuma nilipigiwa simu na mtu mmoja anaitwa Sinani, bwana Idi nadhani, alikuwa director wa manispaa ya Temeke, kunieleza kitu kinachohusiana na Hamburg wanataka sijui. Nadhani hilo nitaikumbuka vizuri hiyo story. Tukawa tumeichukulia kirahisi rahisi tu, wakati ule kamati yetu ya utendaji nikawaambia, lakini ilichukua kirahisi rahisi. Mimi nashukuru sana chini ya uongozi wako na bodi nzima kuweza kufanikisha jambo hili. Hili ni jambo ambalo litatupa heshima na tunaamini wachezaji wetu mtaenda huko kuonyesha hii ndio taswira ya Simba na taswira ya Tanzania. Yaani mkienda huko mbehave kama Simba Sports Club, lakini kama timu kutoka katika nchi kubwa ya Tanzania. Mmepewa heshima kubwa. Yaani nyinyi mnaandikwa katika historia kama tulivyotaja miaka 60 iliyopita, mwenzangu baada ya miaka 60 ijayo anaweza kaja kutaja historia yenu nyinyi akakumbushia miaka 60 iliyopita. Ndio historia zinavyotengenezwa. Mkabehave kama Watanzania, mkabehave kama Simba Sports Club, na naamini mwaka huu kama alivyosema CEO tutachukua ubingwa wa dabo zote. Tutachukua ligi kuu ya Tanzania, na nyinyi mtakuwa lazima mchukue ligi ya taifa ya wanawake. Hatuwezi moja tukawaachia, zote tuchukue, na vijana wale, mwaka huu ni mwaka wa vikombe. Lakini nimalizie kwa kuambia kwamba tuko tayari sasa kuingia katika msimu mpya wa 2019-20. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kuchukua fursa hii kwanza kumshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai. Tuko healthy, tuko hapa kwa ajili ya kazi moja ndogo. Shughuli yenyewe ni ya kukabidhi bendera. Hatutakuwa na mambo mengi sana ya kuzungumza kwa sababu lengo letu leo hapa tumekutana kwa ajili ya kuwasio, kwa maana ya kuwapa bendera timu inayosafiri kwenda nchini Ujerumani. Lakini katika kufanikisha hilo, si vizuri tukaondoka kimya kimya bila kupeana mawili matatu. Kwa hiyo kwa niaba ya serikali kwanza nilikuwa napenda nitagusia vitu vitatu. Kwanza nitapongeza, pili nitashukuru, na tatu nitatoa wito wangu. Napenda kuanza kutoa pongezi kwanza kwa uongozi wa Simba. Nawapongeza sana viongozi wa Simba kwa sababu kwanza kitu mlichokifanya ni kitu kikubwa na hakijawahi kufanywa. Sijawahi kusikia timu ya wanawake ya mpira wa miguu inasafiri kwa ajili ya partnership, kwamba wana urafiki na nchi fulani, wamejiunga na project fulani. Ni kitu ambacho ndo kinaanza na ni kitu ambacho ni kizuri, na kitu kizuri lazima kipongezwe. Naomba niwapongeze sana kwa hilo. Lakini pia nawapongeza zaidi kwa sababu mmewekeza kwa watoto wa kike. Watoto wa kike ndo taifa. Ni taifa kwa maana ya kwamba wako wengi kwa idadi yao, lakini ni wanawake huwa ni wasikivu. Wakienda tunaamini watabehave vizuri. Kwa hiyo nyie mmeona hiyo fursa, hamjaishia kuwekeza kwa watoto wa kiume tu, lakini mmeona mtanue wigo mpo na kwa watoto wa kike. Nawapongeza sana kwa hilo, lakini naomba pia muongeze juhudi zaidi kuzaidi ya hapo mlipofikia. Pongezi za pili nizitoe kwa wachezaji wa Simba. Kuonekana kutoka kwenye millions ya wachezaji wa Kitanzania ukasajiliwa na club kama Simba sio jambo la kitoto. Ni swala la kuwapongeza kwa maana ya kwamba mmekuwa na juhudi binafsi katika mazoezi yenu, lakini mmekuwa na heshima na nidhamu iliyowafanya muweze kuonekana na kusajiliwa. Kuna wachezaji wanaweza kuwa wazuri,
lakini nidhamu yake tu ikamfanya asiweze kuchukuliwa na club fulani. Lakini unaweza ukawa mzuri, una kipaji, lakini haujitumi kwenye mazoezi. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani nyie ni miongoni mwa wachache waliojitambua mkaweza kufika hapo mlipo, na wapongeza sana. Pongezi za tatu nizipeleke kwa mratibu wa mradi, Hillary. Ni Mtanzania ambaye ameona fursa. Fursa hizi ziko nyingi. Nchi za wenzetu wanafunguka mapema, wanatoka, wanazipata. Lakini inawezekana sisi hatufungui milango, hatuchungulii duniani kitu gani kinaendelea. Hillary, nakupongeza sana. Kwa sababu kama sio wewe, inawezekana labda Simba wasingepata connection hii. Lakini umejitahidi kama Mtanzania, ukastruggle, ukafika mahali ukaona kuna hii fursa, ukaangalia club gani unaweza kufanya nayo kazi, ukaona kuna hii club ni ya Tanzania na wewe ni Mtanzania, tunakupongeza sana kwa hii. Kipekee sasa nipeleke shukrani zangu kwa ubalozi wa Germany, japokuwa hawana mwakilishi hapa, lakini kwa sababu mratibu wa mradi na mradi unaofanya na wao unajua unapeleka salamu. Tunashukuru sana kama serikali, na kwa niaba ya serikali ninasema kwamba ushirikiano huu uendelee. Tuko nao siku nyingi, lakini ni ushirikiano mzuri. Tunafika mahali tunazungumzia mambo ya gender equality, usawa wa wanawake katika masuala mbalimbali yakiwemo masuala ya michezo. Kwa hiyo wenzetu wa serikali ya Ujerumani wameona kwamba wanaweza wakawekeza kwa kupitia kuchukua kama hivyo wachezaji wetu wanaenda nje ya nchi, kule watapata kufunguliwa akili, wataona ulimwengu mwingine unaendeleaje. Nafarijika zaidi kwamba kuna semina ilifanyika kwa wachezaji hao na mimi nilienda kufungua. Niliona, nilishiriki, nilikaa kwa dakika chache, niliona mambo yanayofundishwa kwenye ile semina. Nilikoshwa moyo wangu. Nilikoshwa kwa sababu ni semina ambayo inawafanya hawa wadada waweze kujielewa na kujitambua. Na hichi ni kilio cha Watanzania wengi. Tunapata fursa lakini tunashindwa kuzitambua, kuzitumia kwa sababu hatujitambui. Sasa inawezekana hatujitambui sio kwa sababu hatutaki, inawezekana hatujafunguliwa macho. Sasa ile semina ni kitu ambacho ni kikubwa sana kuliko hata mchezo wanaoenda kucheza. Sababu unaweza ukacheza, ukaperform, ukapata contract, ukasign, ukaajiriwa, lakini hujitambui, lazima utaharibu. Kwa kitendo cha kupewa yale mafunzo, mimi naishukuru sana serikali ya Ujerumani na ubalozi wao ulioko hapa Tanzania kupitia mradi huu wa gender equality kwa wanawake, kwamba tunafika mahali tunaona sana sisi wa mama tunapata fursa ya kuweza kwenda mbele. Wenzetu walishatangulia wako mbali, lakini na sisi sasa wameanza kutuvuta, na sisi tusiwakatishe tamaa. Mafunzo mlioyapata mkayatumie vizuri. Mkayatumie vizuri, nyie mnaenda kuiwakilisha nchi. Kwa hapa Tanzania nyie ni club. Lakini mnapotoka nje ya Tanzania, kule nyie ni wawakilishi wa Tanzania. Na ndio maana leo hii tunawakabidhi bendera hapa. Na hasa ukizingatia hili ni swala la kimahusiano kati ya serikali ya Ujerumani na nchi ya Tanzania. Nitoe wito. Wito wangu wa kwanza nautoa kwenu nyie wachezaji. Mnapoondoka hapa, yale mliojifunza naomba mkayaapply. Kwa maana ya uwanjani technically, lakini kwa maana ya behaviors, kwa sababu semina mliyoipata ilikuwa ni ya kujitambua. Kujitambua maana yake unatakiwa usimame kama mwanamke uonekane wewe ni mtoto wa kike, kwa maana ya mtoto wa kike kwa jinsi, lakini kwenye performance yako unatakiwa improve zaidi ya hapo, kwamba kuna kitu kikubwa unatakiwa kufanya kitakachoeletea sifa wewe mwenyewe, familia yako, partner wako na nchi kwa ujumla. Kwa mimi naomba nitoe wito wangu kwenu, mkifika kule mkajitume, ndio fursa zenyewe za kuonekana. Simba, umoja.